What? 1.6 million. Wow. Let me forward for you my Nini, my account details, eh? It's okay, it's okay. Acha naweza toka saa hii, eh? Naweza kuja saa hii pia. Once a day that I would pray for you, I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I. Hi guys, how you doing? How you feeling? Mko fiti? Mko freshi? Mko fiti kabisa? So guys, welcome back again to this channel. It's your boy Charles Apo EV, and I'm very, very happy, guys. Not that happy. I'm doing good, niko firi, niko freshi. Thank you guys for the support. Thank you for your subscription. Thank you guys. If you've not subscribed, please make sure you subscribe to this channel. Please, just subscribe. Finger to your button too. Just press that button, subscribe. It costs nothing. So guys, today we just had a little misunderstanding in the morning, and my girl is a little mad. Sijui niseme amejam kidogo ama ameboeka kitu kama hiyo. So oh my. So nikakuja na this idea, kuna this prank niko nayo right now. She's and as in okay, siwezi sema amekasirika, siwezi sema sema tu ameboeka tu na mimi kitu kama hiyo. Yeah, so I want to prank her. I want to make a fake phone call, akiwa hapo hivyo karibu, and not lie to her, talk on the phone when she's hearing that I'm expecting a lot and a lot of money. Funny her reaction, just pretending up with you. Just ways to get her to talk to me. So guys, make sure you, I don't know if it will work. Let's see guys, I'm not sure about this prank, but let's see if it will work. I don't know. These are one of the pranks that nakwanga 50-50 that still work or not work. So let's see if it will work, guys. 2020. Thank you.
It's okay. I tried to reach you yesterday, but seems we look quite busy, so yeah. Apana, been waiting for you too, so apana, niliona tu umenyamaza, nikaona maybe uko na shughuli mengi, so I just decided to wait. No. So it go through, eh? Oh, thank God. Alafu. Oh, that's nice. I've been waiting for that by then. Nimekuwa nikingoja hiyo jibu sana. Nimekuwa nikingoja hiyo jibu yako sana. So, alafu sa... Definitely, today, I can be there even in the next 1 hour. Oh, thank God. So how much? So in total, how much will it be? Are you serious? So that's okay. Do you mean the total or What? 1.6 million? Wow. Let me forward for you my name, my account details, eh? It's okay. Acha naweza toka saa hii, eh? Naweza kuja saa hii. Either way, the check or the direct to my account, it's all okay. Bora tu. Wow. Okay, sawa, thanks. Wow. Kai. Oh my God. Oh yes. Wow. Feels so good today, man. Wow. Kai, tasia mini. Now. Kai. Tunazongea babe kuja. Come. About? Si tuongee tu. About nini? Babe. Sasa babe wewe ulikasirika asubuhi, sasa unataka kuniongelesha nini? Mimi nishaacha kukasirika. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna. Hiyo ni uongo hiyo. So sasa hujakasirika? Niko poa. Hai, sulikuwa unakata kwa nini niongelesha?
kutoka asubuhi sio umekuta kuniongelea. Babe, ndio maana nakwambia. Been almost 1 hour sio umekuwa kunyamaza hapa kwa nyumba. Nilikuwa nimeboeka tu. Si ni sawa sawa basi. Babe, mimi niko tu sawa sasa hivi. Wewe acha tu. Oh, sio utaki kuongea na mimi? Ah, tunaweza kaa tu hivyo nyumba tunasema tukae tu. Tukae aje? Si ulikuwa umekasirika, ulikuwa umekasirishwa na nini? Mimi nilikuwa kwa simu, si kwa nimekasirika. Sio hujakasirika? Niko poa. Aya, sawa basi. Ndio tuongee kama. Ah, tunaweza ongea tu. Tunaweza ongea tu. Niko sawa pia. Ah. Babe. Uko unaongea nani? Wow. Huh? Nasikia poa. Kwa nini? 1.6 million ni nani? Achana na hizo story. Account yangu imebaki tu na 50 bob. Babe, so endelea kushika simu huko. Sasa si ni shughuli zangu sasa wewe. Wow. Babe, si tuongee. Tuongee about Babe, si niko poa. Ni nini? Tuongee about nini? Sasa utaki kuniongelesha. Sasa ukae tu venye ulikuwa umekaa. Ladies and gentlemen, we got him. Wow. Basi pole, kuja. Gari! Gari! Pole kwa? Msumbi. Sorry kwa? Babe, mbona unaniambia? Babe, sorry kwa what? Sorry kwa what? Kwani kusema sorry ni kitu fani kwa nini? Sorry kwa nini? Mimi niambi umefanya nini? Nataka useme, sitaki useme sorry, nataka useme specifically umefanya hivi na hivi. Just say it. Sinakwambia tu pole. Kwa nini? Kwa nini? Baki niache hapo. Hapana. Unataka ku complicate. Kuna kitu kama ku complicate. What have you done? Anyway, kama utaki kuniongelesha si ni sawa basi. Unajua sasa mimi nimeboeka mpaka nikasema tu acha nikuongelee. My lord. Are you wonder? Yeah? Are you wonder? Sasa kwa nini umeamua kuniongelesha sasa hivi? Kuna nimeboeka tu kukaa peke yangu. Ai, pia mimi nimeboeka tu kutoongeleshwa. Babe, lakini acha hizo. Sio kuwa tu kama mwanaume. Okay, sasa unataka aje basi? Si nimekwambia pole. Sawa. Tuko poa. Sawa, basi ni hivyo basi. Ni hivyo nini? Si tuko poa ni hivyo. Uko sawa? Hujajam? Mimi sijajam. Sijajam. Hebu niambie hiyo story. Women. Wow, hivi nasikia poa. Kwa nini nini mapa? Nani ulikuwa unaongea naye? Wow. Niambie. Wow. Give me the good news. Wow. Babe, si niambie sio tushinde wao. Babe, hebu saidia na maji nikunywe, nisaidie na maji. Babe, harakisha. Kai. And I am a woman, I too much. You people. Wow. You think they are wise? You are a mumu man. Good news. Very good news. I am a mumu man. As I'm trotting. Konanja. Nani huyu ulikuwa unaongelesha? Babe, niko na njaa. Ngoja tutaenda kuchukua food. Ama tuode. Ulikuwa unaongelesha nani babe? Kwa simu? Hapa kwa simu? Mbona nataka kujua? Babe, si niambie ulikuwa unaongelesha nani? Wow. Nani? Acha kunishika hivyo. Kwa nini? I'm trying to process the information that nimepata. Okay. But kwa nini huku unaniongelesha kutoka asubuhi? Babe, acha hizo ni mambo zimepitwa na wakati.
So, zishaisha sasa hiyo uko poa. Mguu yako ni baridi wewe. Ah, babe si wote ni kuwekelea miguu. What? Babe ni nani? Si uniambie, mbona unataka kuniambia? Ni nani? Ni nani? Hakuna. Babe, unaongea na nani? Niambie. Hakuna. Baby. Hakuna mtu nimeongea na yeye. Hakuna aje? Hakuna mtu. Wacha nione. Beb, acha kunitoa. Beb, hakuna mtu nimeongea na yeye. Beb, hebu kidogo. Beb, unaenda wapi kwani? Hey, hey. Hakuna kola hapa. Beb, hakuna kola. Najua hakuna kola. Najua hakuna call. Bebo natu. Pepa nini ulikuwa umenibwekea? Hakuna pesa. Do me a favor please. Get out of here. Get out of here man. Shit I'm saying. Hakuna. Tukua prank. Mbona ulikuwa umenikasirikia alafu sasa ndio unataka kuniongelesha? Mbona ulikuwa umenikasirikia? Mbona ulikuwa umenikasirikia na sasa ndio unataka kunyo? Sasa prank nini? Eh? Sasa prank nini babe? Toka, mbona sasa ndio unaamua kuniongelesha? So oh, so bado umejam? Ujaniambia pole? What do you mean by that? Basi pole kwa. Pole kwa? Sorry kwa. Babe, mbona una babe, sorry kwa wewe. Kwa nini? Kwa nini? Basi umeniambia pole na hiyo ikaisha. Oh. Ndio kwa sababu pole. Ah. Babe, umeniambia pole lakini ikaisha. Nani? Umeniambia ni kwa mtu mkubwa hiyo ishe. Go. Oh my God. Babe. Yani yaani ulikuwa unasikiza tu kole yangu ndio ulikuwa unataka tu nikwambie mambo yangu sasa ndio sasa uniambie uko poa si ndio? Ya sasa hii umefikiria. Eh? Ni hebu toa hizo vitu hapo. Ni hivyo lakini uko poa. Bisi umeniambia tuko poa. Bado. Babe hatuko poa. Kwa nini? Eh? Babe, si uniambie. Nasema pole. Lakini si wewe umeshasema pole basi na hiyo ikaisha. Eh? Sawa. So unataka mimi niseme pole? Ndio sasa utukue poa. Hmm? Babe. Eh? Basi ambia watu something hapa hivi. Hmm? Nivo basi pole. Kuja. Pole ya? Pole umeniambia pole, sawa? Pole umeniambia pole, sawa? So nadhani ni funny. Mbona lakini mbona ukaamua kuniongelesha hiyo time tu? Hakuna? Wewe unasikiza mambo yangu ndio maana ukaamua kuniongelesha. Ndio maana ukaamua unasikiza mambo yangu hapa, si ndio? Na mimi I got you man. I got you. Sawa, just yeah, admit it. Huh? Just admit it. Z babe, I just wanted to see kama utaniongelesha after hearing that story. Hmm? Sija kuongelesha. Je, niongelesha umefanya nini? Nadhani mimi nabebangwa na pesa. Si wewe mwenyewe ndio umekuja kuniuliza, "Ee ni nani? Na nani amekuongelesha? Baby hiyo doi iko wapi?" Wewe toka hapa wewe. Si ndio? Lakini say hi to my guys basi because we got you. Tumekupata. Just say hi.
Just say hello. Say hello to them. Hello. No, I want to subscribe to this channel, Basi. Team Charles, all the way. Sawa. Say it. Babe. Sema. Mm-mm. Say it. Say Team Charles. Say that name. Sasa wezi admit kabisa. Wezi. After umejua umepatikana. Niva hiyo kitu, babe. Niva. Niva basi, umeadmit Team Charles. Mm. Wow, that's nice.